jina kwanza naitwa Denis Wanjala, kijana kutoka kule Bungoma. Kitu ambao nataka kuambia wananchi na mnisikize tafadhali. Saa hii watu wanaharibu maisha yenu ni watu wawili peke yake. Raila Odinga, William Ruto. Hao ndio wanaharibu maisha yenu. Na wananchi wacha niwaambie. Kuna mtu alipeleka mbadi kule treasury. Anaitwa Raila. Sasa Raila kuna mission. Ati atuletee finance bill ile nje tuliandamana wananchi wakakufa. Ati Raila Odinga ako na mpango akiwa na mbadi na Raila Odinga atiwarudishe. Ongea kuhusu baba yako sio. Mimi mabwana, mimi nitasema ukweli. Wacha niwaambie wananchi. Na mbadi ni nani? Sababu Raila Odinga ndiye alipeana mbadi huko. Sisi tutasema hii mission yote ni ya serikali ya watu wawili. Na hiyo serikali inaendeshwa na jamaa wawili. Raila Odinga, William Ruto. Na wanasema ati sasa raundi ile mkate wewe unanunua wanaenda kuongeza ushuru ati ile mkate. What is it? Mr. Speaker, mimi si ati kwa baya, si ati natatia Raila madini. Mr. Speaker, kuna vitu singina saa zingine tukua, tukua watu mekomaa kini. Deno, kila mara ea kikuja tu, Raila, kila mara tu kikuja, studia kitu Raila, kila mara hili, Raila, kila mara hili. Sasa acha niwaambie wananchi. Wananchi nyamazeni. Amra ni lika yako. Sasa acha niwaambie wananchi. Ningine kama yana ile mraka. Hii serikali ODM iko ndani. Hii serikali wacha niwaambie wananchi. Saa ingine ukweli unauma. Lakini hii serikali ODM iko ndani. Na ODM iko na wale ambao Mheshimiwa Raila Odinga alituambia mzuri sana, amepeana wale substitute wa kusaidia William Samoei. Aliongea wapi? Sasa acha niwaambie wananchi. Bana ngangina changa Raila boko. Badi. Mimi naongea kuhusu ushuru wa Kenya. Bana vile kubwa naongea ushuru wa Kenya. Wananchi. Ni ndio. Ni ndio.
Hata sijaongea Mr. Speaker kukusalimia. Jaribu ita Raila tena. Confine yourself within the matter. Haya sawa mosi. Yeah, ita. Sukai kando babu jamaa. Haya nene endelea. Sasa wananchi the case. Wananchi kweli unauma na kitu. Acha tuendelee kuongea. Bado unaendelea. Bado unaendelea. Wewe jamaa niongee. Badi. Badi amesema. Badi amesema. Ati badi alikuja kuongeza ushuru. Na wacha niwaambie wananchi. Niliwaambia wale watu wamesema ati wataongeza mkate ushuru. Wamesema wanaenda kuongezea maziwa. Wamesema pia bado wanaenda kuongezea always. Mimi nataka kuambia wananchi ukweli. Badi ambaye anafanya kazi kwa treasury mwenye alimpeleka hapo ni Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu mwingine. Badi anafanya kazi kwa niaba ya Raila. Na mimi nitaambia wananchi ukweli. Hii serikali ya sahi yenye inaongozwa inaongozwa na jamaa wawili ambao wanataka kutuletea ushuru ambayo itatuumiza sisi kama wananchi. Juzi wananchi walikufa pale parliament. Raila Odinga akaingia akafuata yake. Sai wanataka kuturudishia tena the same bill yenye wananchi walikufa. My friend, Raila alituma mbwa wapi? Enough is enough. Raila alikuwa mimi nataka kuambia wewe unataka tuchague nani? William Samoei Ruto unataka tuchague nani? Yake mkubwa Raila Odinga. Kama ukileta hiyo bill yenu Raila unataka tuchague nani? Wewe bwana I'm going to go to the hospital. Kia leo 40 bilioni yenye ilichukuliwa China na ndugu yake wakakula. Ati sahi wanataka kutuletea tena finance bill ya watu wawili. Ati Raila Odinga na William Ruto wanatuletea finance bill tena yenye tulikata. By friend, enough is enough. Na sisi kama wananchi tunaenda kuungana kwa finance bill haipiti tena. Asanteni sana wananchi.